Okay, karibuni. Katika hii video nitazungumzia about the spherical coordinate, about the spherical coordinates. Okay? Yeah. wakati tuna pass katika miaka nyuma kidogo, wakati tuna pass about the electromagnetism, tulikutana na aina hii ya coordinates, eh? Kwa sababu Cartesian tunajua, since A level, spherical, no, polar tunajua since A level, lakini spherical kuja kuangalia university, sawa. Kwa hiyo hii ni aina ya Cartesian system ambayo yenyewe ina consist three parameters, ni tofauti na hizi nyingine, hizi polar na Cartesian ambayo yenyewe ina consist two parameters, x comma y au r comma theta au theta comma r. Sasa hii ina consist tatu, yenyewe ina consist theta, okay, ina consist theta, ina consist phi na r, sawa. Kwa hiyo for example tunapokuwa tuna convert from Cartesian, okay, to spherical, sawa, Cartesian to spherical, hakikisha hizi Cartesian coordinate zako una pass tatu, x y na z, x y na z, kwa sababu hata hii spherical yenyewe inakuwa ni nani leo tatu, ina parameter tatu. Kwa hapo uta pass x y na z ambapo labda pengine ni 3 4 5, okay. Sasa by default ukifanya hivi inaenda kukalkuleti theta, inaenda kukalkuleti theta. Theta unajua kwamba ni tan inverse ya hii hapa nilishokuonyesha kule nyuma, okay, ya y over x, sawa, y over x. Kwa hiyo kuchukua 4 gawanya kwa 3 afu kutafuta tan inverse unapata hii kitu by default, okay. Tunajua kwamba tan fanya hivyo, utaona imekuja hapa, imekuja angle, lakini ipo katika nini? Ipo katika radian. Kwa by default itakuja tu theta. Sasa sisi tunataka theta, phi na r. Kwa hiyo you should specify, lazima ongeze syntax hapo, okay? Lazima ongeze syntax yako hapo. Kwa hiyo utaandika okay, utaandika theta phi comma, ufanye hivyo utaona imekalkulate zote, theta hii hapo, okay, phi hapo na r hapo. Sasa hii hapa theta inacho kuonyesha jinsi inapatikana. Sasa phi inapatikanaje? Phi unachukua tan inverse ya z chini ya square root ya x square plus y square. Ukichukua x square plus y square ukapiga under root, jibu lake likaja kugawanywa na 5 ambayo ndo z, basi ile angle inayopatikana basi yenyewe ndo phi, okay. Kwa hiyo hapa ngo tufanye kwa hapa, utakuja kuona kwamba x square plus y square hapa inakuwa ni 9, 16 inakuwa 25, kwa 25 square root yake inakuwa ni 5. Kwa hiyo unachukua z gawanya kwa square root ya x square plus y square, kwa hiyo inakuwa 5 gawanya kwa 5, kwa ambao ni 1, kwa tani ya 1. Aktani ya moja utaona unapata hapa 0.78, ndio maana hata hapa tai kaja 0.78 54 na huko ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ndivyo tai inavyopatikana, sawa. Haya, ukija kwenye r maana yake ni under root ya x square plus y square plus z square. Haya, ukichukua huyu square yake 9, huyu 16 na huyu anakuwa 25 na huyu hapa 25, kijumlisha unapata 50. Kwa under root ya 50 upige sqrt, okay, 50 utaona ni ile 7.0, na hapa kwenye r imekuja 7.071 na hapa vile vile. Kwa hii ndio spherical coordinates inavyokuwa. Kwa that's all, tukutane katika video inayofuata ili tuweze kujua jinsi gani tuna convert from spherical to Cartesian.